respondents are the chairman of Independent Electoral Commission, the elect president Uhuru Kenyatta, and elect deputy president William Ruto. Lakini huku haya yakiendelea ndani ya mahakama, nje wafuasi wa muungano wa CORD waliimba na kujilaza katika barabara za mji. Polisi walifyatua vitoa machozi mara kadhaa na kuwatawanya waandamanaji, lakini walitawanyika kwa muda tu, huku mmoja aliyejeruhiwa akirejea na wenzake kabla kupokea matibabu kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu. James Orengo, Johnston Mudhama, Ababu na Mwamba na viongozi wengine wa CORD waliwaeleza kuwa idara ya mahakama itafanya uamuzi wa haki. Tutafanya mambo yetu kwa njia ya amani, kwa njia ya utulivu. Nataka mnipe mkono kuonyesha mko na amani. Aidha, idara ya mahakama ilihakikisha kuwa kesi itaanza kushughulikiwa mara moja. Let's be peaceful. Let's allow the judges an opportunity to hear the case and make their determination, and also assure them that the judiciary, as several times the Chief Justice has assured, that we are a fair court. Huku muungano wa Jubilee ukieleza upande wao. In the event that the judiciary rules in our favor, we shall be ready to run from day one. In the event that they rule any other way, we are ready to go back to the people. Sasa shughuli ya kuapishwa kwa Uhuru Kenyatta kama rais imegonga mwamba hadi mahakama ya juu ifanye uamuzi. Baada ya kuwasilisha rasmi kesi katika mahakama ya juu zaidi, baadhi ya viongozi wa muungano wa CORD wameeleza imani yao katika uamuzi utakaotolewa katika siku 14 zijazo, huku idara ya mahakama ikitoa hakikisho kuwa haki itafanyika. Mashirima Kapombe, KTN Leo, Nairobi. Na mtazamaji, basi hivyo ndivyo mambo alivyokuwa katika mahakama ya juu mapema nyakati za saa 5 leo asubuhi. Lakini wengi wanajiuliza, ama Wakenya wengi wanajiuliza, watarajie uamuzi wa mahakama ya juu kuhusiana na kizungumkuti cha nani wa rais wa Kenya ni siku gani. Mahakama ya juu inafaa kutoa uamuzi wake katika siku 14 baada ya kesi kuwasilishwa rasmi. Hivyo tarehe 30 ya mwezi Machi ndio muda huo utakuwa umekamilika. Vile vile tarehe 30 hiyo inakuwa siku muhimu kwa rais mteule Uhuru Kenyatta na mlalamishi ambaye alikuwa mpinzani wake Waziri Mkuu Raila Odinga. Na kama anavyoripoti mwanahabari Munira Muhammad, muungano wa CORD katika kesi yake umeratibu sababu za kutaka ushindi wa Kenyatta kubatilishwa. Katika kesi hiyo yake, Raila Odinga anaitaka mahakama ya juu kutupilia mbali ushindi wa rais mteule Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, na pia kuubatilisha uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 4 mwezi Machi. Malalamishi yao ni kwamba uchaguzi wa rais haukuwa huru na haki, hivyo hakuna serikali yoyote inafaa kubuniwa kutokana na matokeo hayo ya uchaguzi. Sajili ya wapiga kura pia imetiliwa walakini. Raila anasema iliyotumiwa kusajili wapiga kura sio sajili iliyotumiwa wakati wa uchaguzi. Kuhusiana na swala la wapiga kura wangapi waliojiandikisha, katika kesi yake Raila anasema tume ya ABC ilitoa idadi ya waliojiandikisha kuwa milioni 14,337,399. Lakini katika kutoa matokeo ya rais, idadi ya waliojiandikisha kulingana na ABC ilikuwa milioni 14,352,533. Raila Odinga analalama kwamba kuongezwa kwa idadi ya watu katika sajili hiyo ilikuwa njama ya IBC kuingilia uchaguzi wa urais, na hivyo matokeo yake sio halali. Lile swala la fomu 34 na 36 pia limeratibiwa katika kesi hii. Kesi hii inanakili kuwa katika baadhi ya vituo matokeo yaliyoratibiwa katika fomu 34 yalitofautiana na yale yaliyoratibiwa katika fomu 36 iliyojumuisha matokeo katika maeneo bunge. Na kwa kuwa sasa kesi imeshawasilishwa, Wakenya watarajie nini? Mahakama ya juu ina taratibu zake. Katika siku 3 zijazo, rais mteule na naibu wake pamoja na tume ya IBC watatumia waraka kuhusiana na kesi inayowakabili.
Msajili wa mahakama pia anatarajiwa kuchapisha katika gazeti rasmi la serikali kesi na vile vile katika jarida lolote la kitaifa. And within another 3 days, the respondent must respond to the petition and come and file it here in court. On day 9, there shall be a pre-trial conference. That is when the judges sit down with the lawyers and agree on the ground rules. What are the issues that can be raised? What are the areas to be covered? Whether all the affidavits have been filed, whether there will be any need for cross-examination, usually that's very rare. Siku mbili baada ya kongamano hili kuanza, koti itaanza vikao vyake. Jopo la majaji wasiopungua watano wataanza rasmi kusikiza kesi hii. Baada ya siku 5 itakuwa ule muda wa siku 14 zilizotolewa katika katiba umekamilika. Hivyo jopo litatoa uamuzi wake. Uamuzi wa mahakama hiyo ya juu utakuwa ni wa mwisho. Siku 14 zinakamilika tarehe 30 Machi. Hivyo pingine Machi 30 wa Kenya watajua iwapo Uhuru Kenyatta ndiye atakuwa rais wa 4 wa Kenya au tutarejea tena debeni. Munira Muhammad, KTN Leo, Jumamosi. Mtazamaji, muda mchache kabla ya kuwasilisha malalamishi yao, nitaanza taarifa ifuatayo kwa kunukuu: sipingi matokeo ya urais kwa sababu nataka kuwa rais wa Kenya, mwisho wa kunukuu. Haya ni matamshi ya Waziri Mkuu Raila Odinga, mtazamaji, ambaye ametoa sababu kadha wa kadha za ni kwa nini ameelekea katika mahakama ya juu kupinga ushindi wa rais mteule Uhuru Kenyatta. Odinga amesema kulikuwa na udanganyifu mkuu katika zoezi zima la uchaguzi na kwamba Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilizembea katika kuwapa Wakenya uchaguzi wa haki na huru. Kinara huyo wa CORD alisema ana imani na idara ya mahakama ya juu kwamba watapata haki. Odinga alikuwa akizungumza muda mfupi kabla ya CORD kuwasilisha rasmi kesi ya kutaka mahakama ya juu ibatilishe ushindi wa Uhuru Kenyatta. Nilisema ati demokrasia iko mahakamani. Demokrasia iko mashtakani. Sasa wa Kenya wataona vile demokrasia itatetewa mbele mahakama. Na ukweli itajulikana. Manake wahenga walisema ati ukweli kidhihiri, uongo ujitenga. Na kwa hivyo mimi ningependa kuhimiza wafuasi wetu wote wawe watulivu. Wao tulisema jana wavae nguo nyeupe kama ishara ya amani. Na wangoje kila mahali pembe zote za Kenya mpaka hii kesi itasikizwa na mahakama na ukweli itajulikana kila mahali. Na huku muungano wa CORD basi ukiwasilisha kesi yake mahakamani hii leo katika mahakama ya juu kupinga ushindi wa Uhuru Kenyatta kama rais mteule, huduma ya polisi kwa taifa imetoa onyo kali kwa mikutano au mikusanyiko yoyote ya kisiasa. Kwenye taarifa ya inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo, polisi pia wameharamisha ibada ya shukrani kwa wapiga kura ambayo inayopangwa kufanywa katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi na muungano wa Jubilee. Hayo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkutano kama huo usije ukatumika kama jukwaa la siasa na kusababisha mhemko nchini wakati huu ambapo usalama wa nchi unapewa uzito wa kipekee. Msemaji wa polisi wa utawala Masud Mwinyi aliwaeleza wanahabari kwa niaba ya inspekta mkuu wa polisi kwamba msimu wa kampeni umeisha na hivyo polisi kwa kujali usalama wa kila Mkenya inawaonya wanaoendeleza siasa katika makundi au mikutano ya hadhara kwamba mikutano kama hiyo inatishia utulivu ulioko nchini. Wananchi wanaonywa kukoma kujiweka vikundi vikundi, kuendeleza mienendo, tabia na hata maongeo ambayo yanaweza kupelekea utovu wa amani na usalama. Wananchi wana uhuru wa kutekeleza wajibu wao wa kikatiba, lakini pia wana jukumu kama wazalendo la kudumisha amani popote pale nchini. Kadhalika polisi wanaonya dhidi ya kufanya mikutano ya maombi nje ya majumba ya ibada kama misikiti na makanisani. Hivyo basi muungano wa Jubilee umepewa mwelekeo kutopeleka mkutano wao katika bustani ya Uhuru kama ilivyokusudiwa. Religious leaders and members of their faith are free to continue praying for peace to prevail in the country within their respective churches, mosques, or sanctuaries. Thus, we are discouraging gathering outside the above place of worship within the letter and spirit of disengaging ourselves
from the election mode so that it does not cause any annoyance or breach of peace to others. Ni taarifa zinazojiri baada ya jiji la Nairobi mapema leo kushuhudia kukuruka karibu aina ya polisi na wananchi waliokuwa sako kwa bako na viongozi wa CORD walipokuwa wakiwasilisha kesi yao katika mahakama ya juu. Na majira ya asubuhi hadi ya dhuhuri jiji likawa na taharuki kwa kiasi fulani, wananchi wakitawanywa kwa gesi za kutoa machozi. Na sasa bustani ya Uhuru imepewa ulinzi mkali, maafisa wa usalama wakitapaka kila mahali wakishika doria. Hii ni katika juhudi ya kuhakikisha kwamba bustani hii haitumiki kwa mikutano ambayo inaweza kuleta uhasama nchini. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi. Na mtazamaji, kando na masuala ya sheria na hata usalama wa kitaifa, kwingineko, kiongozi wa muungano wa Jubilee Uhuru Kenyatta ambaye pia ni rais mteule leo ameandikisha mkataba mpya na Musalia Mudavadi ambaye aliwania urais kupitia muungano wa Amani. Mkataba wa muungano wa Jubilee pia ulihusisha vyama vingine vidogo vidogo vipatavyo 9 hivi, japo hakuelezea bayana ni nyadhifa zipi viongozi ambao walitia sahihi mkataba huo ambapo watapewa. Uhuru alisema serikali ya Jubilee itahakikisha washirika wenza wote wanafaidi. Mwanahabari wetu Patrick Amimo ametuandalia taarifa ya matukio hayo. Kwa mara ya pili wiki hii baada ya uchaguzi mkuu, Musalia Mudavadi alimtembelea rais mteule Uhuru Kenyatta nyumbani kwake. Mara ya kwanza ilikuwa Alhamisi wiki hii ambapo alipiga gumzo. Ni kana kwamba mazungumzo yalikuwa matamu, ndio sababu ya Mudavadi kurejea tena nyumbani kwa Uhuru. Hii leo aliandamana na wanachama wa muungano wa Amani walioshinda au kushindwa kwenye uchaguzi mkuu wa wiki iliyopita. Your victory is deserved. It was long. Tulijaribu lakini Mudavadi aliwania urais kwenye muungano wa Amani uliojumuisha vyama vya UDF, KANU na New Ford Kenya. Aidha, kwenye hafla hii chama cha KANU hakikuwakilishwa. Viongozi wengine waliofika hapa kuweka mkataba mpya wa kufanya kazi pamoja na muungano wa Jubilee ni seneta mteule wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi wa APK, Omengo Magara wa PDP aliyebwagwa kwenye uchaguzi wa useneta kaunti ya Kisii, na Wavinya Ndeti wa chama cha Uzalendo CCU aliyebwagwa kwenye uchaguzi wa ugavana kaunti ya Machakos. Vyama vingine vilivyoweka mkataba na Jubilee ni KADU Asili na Ford People. Sina haya kusema nilikuwa ndani ya CORD. Nilikuwa ndani ya CORD, hatukuwa na agreement yoyote ndani ya CORD. Tulikuwa tumeandika mkataba, tuandike tufanya kazi pamoja, lakini hatu kusaini chochote. We tried to do analog, it didn't work, the computer couldn't open, we couldn't find our network, we have now finally settled, and I believe this is where we belong. We are not here as a bus party to join the Jubilee Coalition today. We have been members of the Jubilee Coalition, but informally, because we campaigned for both of you, and we are happy that we won. Safi, je, uliweka mkataba huu mpya wa baada ya uchaguzi watavuna nini? We do not take you as cheerleaders in our coalition. We take you as partners. We take you as our own fellow Kenyans with every right to air your views and to put your positions across. You have come here so that you can add impetus to us delivering the national agenda that we have for this country with you as partners. Mwezi Disemba mwaka uliopita, Wakenya walishuhudia vioja kati ya Uhuru na Mudavadi pale Mudavadi alipotemwa kama mgombea urais wa muungano wa Jubilee. Hii ilifuatia mkataba baina yake na Uhuru kutibuka, ambapo Mudavadi alidai Uhuru aliahidi kumpa pasi maridadi awe mgombea urais kupitia muungano wa Jubilee. He had decided to withdraw his candidature and wished to support me as the coalition candidate. Shetani ambaye hata hajui kazi hiyo tulianzisha namna gani. Wanakuja wanasema sasa. Vyama vya PDP na CCU vilishiriki uchaguzi mkuu wa wiki iliyopita kupitia muungano wa CORD. PDP kilifaulu kupata kiti cha gavana na ubunge kaunti ya Migori, huku CCU kikiponyoka na wabunge wawili. Vyama hivi sasa vitahitajika kuwasilisha mkataba huu mpya wa maelewano baada ya uchaguzi mkuu kwa msajili mkuu wa vyama.
Kwa sasa, haijulikani hatua ipi muungano wa CORD utachukua, ikizingatiwa viti hivyo huenda vilitokana na umaarufu wa muungano wa CORD maeneo hayo. Patrick Kamimo, KTN Leo. Na mtazamaji, basi hao ndio baadhi ya viongozi wetu katika taifa hili. Tukiachana na hayo, basi wakati kesi za kulalamikia matokeo ya uchaguzi uliomalizika hivi majuzi zikiendelea kumiminika mahakamani, chama cha wanasheria nchini LSK kimesema kuwa kitaunda kamati maalum ya kuweza kuwakagua tume ya uchaguzi ili kutathmini shughuli zake wakati wa uchaguzi mkuu. Akizungumza baada ya mkutano mkuu wa wanasheria, mwenyekiti wa chama hicho Eric Mutua amesema majina ya wanakamati hayo, kamati hiyo yatatajwa siku ya Jumatatu, lakini akasema kuwa watakaojumuishwa ni wataalamu wa kisheria za kupiga kura, wataalamu katika teknolojia pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali. Mutua ameendelea kusema ripoti ya uchunguzi itachapishwa kumradhi baada ya muda wa mwezi mmoja. We are interested in the wider picture, and the wider picture is to have an audit, independent audit of the entire electoral process, from the registration of voters to civic education to the general preparedness of the electoral body. We want to have an audit of the entire process. We are not concerned that we have a time limit about it. All we are concerned is with an audit or a report which would help the country, it will help the law society, it would help IEBC to improve on its mandate and to make sure that they have been able to address the issues and the gaps which have manifested itself during the just concluded general election. Mtazamaji, hapa nchini Kenya, kwa mara nyingi huwa unaposikia mnyama punda anapotajwa huwa kinachokujia akilini ni kwamba mnyama huyo amepatikana amechinjwa na nyama yake kupelekwa kusikojulikana, huku wengi wakihofia kuwa huenda wamekuwa wakimla ama wakila nyama hiyo bila kujua. Lakini kwa sasa mnyama huyo katika kaunti ya Meru kule anatajwa kwa njia tofauti kabisa. Mwanahabari Beatrice Maganga na kujuza na taswira tofauti ya mnyama huyo ambaye sehemu za mashinani ni tegemeo la usafiri kwa wengi. Punda unawaona mtazamaji, sio kwamba wamepelekwa kichinjioni, la hasha. Punda hawa wameletwa humu kufanyiwa usafi wa miguu na huduma nyingine muhimu. Shirika moja la kufunza teknolojia ya kilimo Kendat, linalofahamika sana kama Heshimu Punda, limekuwa likitoa mafunzo kwa wamiliki wa mnyama huyo jinsi ya kumtunza. Kulingana na Mary Gishure ambaye ni daktari wa mifugo, kuifunza jamii jinsi ya kumtunza mnyama huyo kama vile kumkata kwatu zilizo refu sana ni njia mojawapo ya kuhakikisha mnyama huyo anaendeleza huduma zake kwa njia shwari, kwani wengi humtumia katika kusafirisha bidhaa na kazi nyinginezo. Kwato ya punda sana sana ina shida mingi sana ambazo ziko pale. Ama unakuta kwato imekuwa kuliko kiasi, imekuwa overgrown, ama unakuta wakati mwingine imeisha kabisa. Sehemu zingine za kwato zimeisha kuliko vile ambavyo inafaa kukua. Gishure anasema kuwa ni jambo la kuridhisha kuwaona wanawake wengi wakijitokeza kupokea mafunzo hayo ya kumtunza punda, hasa ikizingatiwa kwamba kwa muda mrefu wanaume wamehusishwa na majukumu ya kumtunza mnyama huyo. Kuna wanawake ambao tunafanya kazi nao. Hasa kama ukiangalia Meru, kuna trainee mmoja ambaye ni mwanamke na anafanya kazi vizuri sana. Grace Makandi ambaye anajihusisha na shughuli ya kutoa mafunzo kwa wananchi kuhusu utunzaji wa punda anasema kuwa amegundua umuhimu wa mnyama huyo. Punda inafanya kazi kuliko ng'ombe. Na ile faida ninapata ni afadhali niwe na punda mbili kuliko ng'ombe kumi. Kwa sababu kwa siku inaniletea kama more than 1,000. Mwenyekiti wa shirika la wamiliki wa punda katika kaunti ya Meru, Robert Maitethia, anasema kuwa baada ya jamii kuelimishwa kuhusu utunzaji wa punda, jukumu sasa litakuwa kwao kiatilia mkazo mafunzo hayo. Baada ya kupata hii mafunzo ambayo wanafunzwa, wataenda huko kushughulikia watu wa mashinani huko nyumbani, kuwasaidia kukata hao makwato, alafu punda aweze kuenda vizuri na kukaa na afya mzuri ambayo itakuwa inamsaidia.
Bila shaka iwapo mafunzo hayo yatashikiliwa kiki, basi punda ambaye ana uwezo wa kuishi kwa kati ya miaka 12 na 15 katika mataifa yanayostawi anaweza kuishi kwa miaka na mikaka. Beatrice Maganga, KTN, leo Jumamosi. Na mtazamaji, umuhimu mkuu wa mnyama huyu punda sana huwa ni inapofikia wakati wa usafiri, hususan sehemu za mashinani ama vijijini kule, basi huwa anasaidia sana. Nasaidia sana tu mtazamaji. Asante sana kwa taarifa hiyo ambayo inaangalia maslahi ya mnyama punda. Mtazamaji, basi tukisubiri baadaye kidogo nitakuja na taarifa kuambatana na sharaja ya Rais Mwai Kibaki. Tutapata kusikia kutoka kwa jamaa zake wa karibu ambao walikuwa naye, hususan kipindi hiki ambacho rais anaelekea kuondoka kwenye madaraka. Lakini kwanza tupate kidokezo na mkibwagizo, alafu tutarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi. La mnyonge huangushwa na pepo. Maana yake, methali hii inatukumbusha kuwa aghlabu mambo ya mnyonge au maskini hushindikana kwa sababu ya uwezo wao duni. Upigiwa mfano wakati jambo la mnyonge huenda mrama sababu ya unyonge wake. Naam, karibu tena mtazamaji. Kwa muda wa miaka miwili alikuwa akiandika katika ama kwenye mchanga. Hapa maana yake ni nini mtazamaji? Alikuwa hana kitabu wala kalamu. Hii ni kiu ambayo alikuwa nayo rais anayeondoka Mwai Kibaki. Na wengi hawakubaini kwamba kijana huyo kutoka eneo la Gatuyaini kule Ovaya, ambaye alifanikiwa kupelekwa shule kwa sababu alikuwa kitinda mimba katika familia yake, atatawala Kenya kwa muda wa miaka 10. Sharaja Rais Mwai Kibaki ambaye anaondoka ina mengi zaidi, lakini sio mengi katika ujana wake wanafahamu wa Kenya. Na ili kutufahamisha na mengi zaidi kuhusu huyu bwana Emilio Mwai Kibaki, mwanahabari kutoka eneo la Nyeri, Carol Nderi, aliweza kuzuru eneo la Gatuyaini na kukutana na ndugu zake Rais Mwai Kibaki ambaye ni dadake Esther Waitherero na kakake Bernard Ndiritu Kibaki. Chambilecho wahenga, kila kilicho na mwanzo na mwisho hakikosi. Na miaka 10 ya uongozi wa Mwai Kibaki kama rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya imefikia tamati. Na watu wa Ovaya, mheshimiwa rais, nasema asanteni na muendelee kutusaidia na muendelee na kazi hiyo. Asanteni, asanteni sana. Vile vile uongozi wake kama mbunge wa eneo bunge la Othaya kwa miaka 38 tangu mwaka 1974 umemiminiwa sifa kedekede, kwani Othaya inasifika mno kama mfano bora wa ustawi katika nyanja zote. Mimi husikii ninampinga mtu. Mimi kama ninajua sehemu yako wewe hufanyi kazi yoyote na unaregarega tu unakula pombe huko. Mambo mengine si juu yangu kuda kusema juu yako. Barabara zilizonyooka nywe, nguvu za umeme na maji takriban katika kila boma na kadhalika. Na ili kuelewa bayana asili yake Rais Mwai Kibaki, sisi na wenzetu kutoka gazeti la Standard tulimtembelea dadake Rais Mwai Kibaki hapa Gatuyaini Othaya, kutana na Esther Waitherero, dadake mkubwa wa Mwai Kibaki. Kweli kama mandugu wanafanana sana. Japo amekula chumvi, kumbukumbu yake inatusisimua. Rais Mwai Kibaki alipozaliwa, Waitherero, mama ya watoto wanne, tayari alikuwa amekomaa na aliwasaidia wazazi wake John Kibaki Githenji na Wanjiku Kibaki katika malezi ya kakake mdogo. Japo anazungumza kwa lugha ya Kikuyu, anazungumza kwa ufasaha mwingi licha ya miaka yake 98. Yuti gani mbona tarabu ya kali na hiyo kuti tarabu ya kali uchiyo ndo wa hali kuna kusambira sana tarabu hiyo ono ugyurebe yake tiko uchiyo. Zama hizo watoto hawakuwa wakienda shule, lakini utawala mpya ulilazimisha kila familia kumpeleka mtoto mmoja wa kiume shuleni. Na kwa kuwa Mwai Kibaki alikuwa mtoto wa kiume wa mwisho kati ya watoto wanane, ikawa yeye ndiye aliyelazimishwa kwenda shule. Ndugu zake wengine walisalia malishoni. Hadi kile tu yungu miaka hili.
teri todu dali beja ko yita ke abu maze ko dali amini ne wa kanyumba todu ya teri ko ni ya uziko na ko ya be o yitu ka ya gali o ko abi o ko le o ma buku do i ko le ya na ko le ma todu dali wa kai siri buri le yi mu goda do do i suku dai ga he Na nina hamu ya kujua Mwai Kibaki alikuwa mtoto wa aina gani? Na ni ali mwana mwadhiki. Niaigwa wali erago. Oh. Mwai. Yeye. Agiade kita sukuwe. Ago gero ake bayago ajugo doko. Todo no ake kwa dariziki. Ake wona dengiro. Dakirbe te wo yare gido kuliba. Urawake no wago roma. Aiwa. Waitherero hakwenda shule kwa kuwa watoto wa kike hawakusoma enzi hizo, lakini ushupavu wake wa akili unatusisimua. Yeye hushona vikapu hivi na kuviuza, vikapu maridadi kabisa. Na hapa ananionyesha nyuzi anazotumia na namna yeye hurembesha vikapu hivi. Mwanawe Waitherero ambaye ni mpwa wa Rais Mwai Kibaki Boniface Githinji Gichuki anatueleza kuwa japo rais alikuwa na majukumu mengi ya nchi na hawakuweza kumuona mara nyingi kama ambavyo wangependa, amesaidia sio tu watu wa familia yake bali wote waliomhitaji. Hakubagua. Hakuna mtu anaweza saidia akamilishe kila kitu. Lakini kusema ukweli amesaidia hapa na pale bila kupagua. Ile kitu najua ni ati hakuna watu ati kusema ni familia yao amesaidia directly bila kuconsider ama kuhesabu wale wengine wako karibu na yeye. Githinji na mamake wanaishi tu maisha ya kawaida, lakini ana mazuri ya kusema kuhusu mjombake. Directly he has helped me because when I went to school at our times we were paying fees and very highly. This time at that time we were going to school up to class, to form 6, and at the A levels, my mother couldn't raise my fees. Mita chache kutoka nyumba ya Waitherero tunakutana na kakake Rais Mwai Kibaki, kutana na Bernard Nderitu Kibaki. Bernard ni ndugu yake mkubwa. Alikuwa na aina ya kusikisana na watoto wengine. Alafu tukaenda tukashuga busi mpaka siku ya kuenda shule inafika. Anakumbuka namna walivyoishi kwenye nyumba ya udongo na nyasi na namna baba yao aliyeuza tumbaku alijaribu juu chini kumlipia kakake karo. Bernard mwenyewe hakuenda shule. Ilikuwa gumu sababu watoto kama hii hawezi kuenda shule wote. Ni moja tu alafu aende shule. Hii gine na wacho hapa nyumbani kuchuga busi mpaka akamaliza. Na je, maisha yao yamebadilika baada ya kaka yao kuwa rais? Kwa hiyo tanda kigedio na kalakala una ukodi kina gari ni mbuwa niri jika gizi. Taudi na malima. Mari gusyo haha gataya. Gaziru. Kiti mane udo ko watia. Ega ke ono dali na dina huwa mot. Kai makire ma udo mo rumai. A goli mo ura tu ji. Yenyo le to mari omega. Aga ke menyo ada ke mo kuwali. Na te jetia. Ya ga ite jio bolu. Ushauri wao kwa rais wa nne wa Kenya ni kuhakikisha kuwa ataiga mfano wa kaka yao wa kuinua uchumi wa nchi na kuwa mpenda ufanisi. Banaonea mimi huruma. Hakuna haja. Hakuna haja ya kunionea huruma ati kwa sababu niko ati ninahitaji nipumzike. Kwa nipumzike nifanye nini? Hapana. Tunahitaji kila mtu afanye kazi kwa sababu wewe unahitaji ufanye kazi. Carol Nderi, KTN, katika eneo bunge la Othaya, kaunti ya Nyeri.
Bila shaka mtazamaji, taarifa safi kabisa. Bila shaka upote ulipo umeifurahia, na nasema hivi, shukrani za dhati kwa mwanahabari mwenzangu Carol Nderi ambaye ameenda juu chini na kuhakikisha kwamba anaweza kukutana na jamaa za rais anayeondoka mamlakani. Katika taarifa nyingine, rais mteule Uhuru Kenyatta yuko maeneo ya kusini mwa pwani kubarizi tu weekend hii. Uhuru alitua kwenye uwanja mdogo wa ndege katika eneo la Ukunda na ndege mbili za kijeshi. Moja ilikuwa imembeba rais mteule na ya pili ilikuwa imembeba mkewe ambaye ndiye mama wa taifa mtarajiwa. Ulinzi mkali wa kirais uliimarishwa katika uwanja huo wa ndege. Mwanahabari Ferdinand Omondi anatuarifu zaidi. Zulia nyekundu lilitandikwa moja kwa moja hadi mahali ndege ingesimama. Wageni walikuwepo na maafisa wa utawala wa mkoa hawakukosa. Ishara zote, mgeni ni mtu mashuhuri. Usalama aidha uliimarishwa. Wengi wao walifika hapa mwendo wa saa 2 asubuhi kumngojea, lakini haikuwa hadi saa 9 alasiri ambapo ndege ilionekana angani. Na ilipotua ilikuwa ni ndege ya jeshi la wanahewa aina ya Dash 8 ambayo kwa kawaida ilikuwa inatumika na waziri mkuu. Lakini mara hii aliyetoka nje ni rais mteule Uhuru Kenyatta. Aliandamana na mwandani wake wa kutoka eneo hili Chirao Ali Mwakwere. Kisha salamu zikaanza, ya kwanza ikuwa yake mkuu wa mkoa wa Pwani. Wengi wa waliopanga foleni kwenye zulia walikuwa maafisa wa chama chake cha TNA huku Pwani, pamoja na wagombeaji wa TNA waliobwagwa kwenye kinyang'anyiro. Na alipofika walimokuwa na ngoma, Uhuru Kenyatta tuliyemzoea akinengua kiuno kwenye kampeni alikuwa ametoweka. Badala yake alikuwa rais mteule Uhuru Kenyatta amesimama wima na tabasamu tele, akawapungia mkono na akaondoka. Sahihi yake katika kitabu cha wageni haikukosekana. Ndege ya pili ya jeshi liliwasili, ikawa kusukumana tena na walinda usalama kuona ni nani amewasili. Naam, alikuwa mama wa taifa mtarajiwa. Lo, baada ya muda kwenye ukumbi, rais mteule hakuwa na budi kuhutubia umati mdogo wa watu uliokusanyika ambao ulikuwa na hamu wa kusikia sauti yake. Naye akaeleza yuko matembezini tu. Tuambie kwamba sisi tuko tayari kufanya kazi pamoja, tuunganishe Kenya na tuhakikishe kwamba tumeleta maendeleo kwa wote, au namna gani? Hivyo ndivyo tuliomba wa Kenya. Tutaendelea kutembelea zaidi. Hivyo Mungu na abariki. Asante sana. Baada ya hayo, Kenyatta akaondoka kuelekea Diani. KTN imeelezwa Uhuru na familia yake watakuwa kwenye hoteli ya kifahari ya Almanara Beach Resort inayojulikana kwa kuwakaribisha watu maarufu duniani. Mfano mmoja ni kocha wa Real Madrid Jose Mourinho aliyechagua hoteli hiyo alipotembelea Kenya miaka 3 iliyopita. Ferdinand Mondi, KTN, Diani. Na mtazamaji, kutoka Diani tuvuke mipaka hadi nchini Somalia, ambako hali ya maisha nchini Somalia hasa katika mji mkuu wa Mogadishu inaendelea kubadilika na kuvutia wawekezaji wengi mjini humo kuendeleza biashara zao. Hii ni kutokana na amani na utulivu ambao umekithiri mjini Mogadishu, taswira iliyo tofauti ukiangazia mwaka mmoja uliopita. Wenyeji wanafurahia ama wanafurahikia utulivu huo, huku biashara kama vile maduka ya jumla na mikahawa ikiendeleza biashara mchana na hata nyakati za usiku. Miaka ya nyuma sehemu hizi usingekutana na wenyeji ambao wamejitokeza vibarazani hususan nyakati za usiku kwa sababu ya uhasama uliokuwepo wakati huo uliotokana na wanamgambo wa Al-Shabaab kando na makundi ya mbare mbalimbali ambazo zilikuwa zinang'ang'ania udhibiti wa sehemu ya mji wa Mogadishu. Hata hivyo, mji huo ama wanajeshi, ujio wa wanajeshi wa Muungano wa Afrika umesaidia pakubwa kuondoa uhasama, ingawa sehemu nyingine hasa kaskazini mwa Somalia maisha ni tofauti na mji wa Mogadishu kutokana na udhibiti wa kundi la Al-Shabaab katika ngome zao. Na mtazamaji, basi taarifa zaidi kuambatana na taarifa hii ya maisha mapya nchini Somalia
Usikose kutazama taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3. Naendelea kutazama taarifa za KTN leo. Wacha tupate mapumziko, tupishe matangazo ya biashara. Baadaye nikirudi nitakujia na taarifa za michezo. Usiende mbali. Naam, karibu tena kwenye meza ya michezo mtazamaji. Matumaini ya timu ama klabu ya Tusker FC ya kufuzu raundi ya pili ya kombe la mabara yamezidi kudidimia hasa baada ya wao kulazwa mabao 2-1 katika uwanja wa Nyayo na klabu ya El Ahli kutoka Misri. Bao la Tusker lilitiwa kimiani na mchezaji Jesse Were. Hassan Juma na taarifa zaidi. Tusker wanamlima kukwea katika dimba la klabu bingwa barani baada ya kulazwa mabao 2-1 na vigogo wa Misri Al Ahly katika uga wa Nyayo katika mchuano wa mkondo wa kwanza. Tusker walianza mchuano huo kwa kasi, huku pito pia wakimili safi ya kati, japo Jesse Were na mshambulizi mwanza Ismail Dunga walikuwa butu. Kipindi cha kwanza kilifika tamati yake huku Tusker na Al Ahly wakiwa suluhu bin suluhu. Dakika tatu hivi za kipindi cha pili, Emad Metaib alicheka na wafu huku safu ya nyuma ya wanamvinyo ikishindwa kumhimili. Na huku Tusker akijaribu kuziba ufa, Emad Metaib alirejea tena na kutia moto katika kidonda cha Tusker kwa la pili. Huku walinzi wa Tusker wakionekana kana kwamba hawakufika uwanjani na Misri wakafunga kazi. Jesse Were alipata bao la kufuta machozi, lakini ilikuwa sherehe na mahanja mkoa wageni, huku kocha Tusker Robert Matano akisalia kujutia tu nafasi alizopoteza. I like away because you don't play under pressure, you play on your own game, and also they are panicking because when you score one goal there, it will be something different for them. They are not so comfortable too, so away game is always good because you play no pressure. Na huku Gor Mahia wakilazwa jana na klabu nyingine ya Misri NP mabao 3-0, ni kibarua kwa vilabu hivi viwili vya Kenya katika kipindi cha mkono buriani. Washambulizi wa Tusker hawana budi kuvua njumu zao na walinzi kujifunga kibwebwe. Hassan Juma, KTN Michezo. Watoto wa Kimisri hapo wakishangilia klabu ya El Ahly katika uwanja wa Nyayo. Tuende kwenye mchezo wa raga mtazamaji, ambako timu za Menengai Oil ya Nakuru, KCB Mwamba na Nondis zimefuzu kwa nusu fainali ya mchezo wa raga ya kuwania kombe la Enterprise. Hata hivyo, ni mchezaji Collins Njera ndiye ambaye alivuma zaidi kwa kuisaidia timu yake ya Mwamba kuishinda Impala na alama 65-21. Timu ya Strathmore ilijipata tena nje ya kinyang'anyiro kingine baada ya kushindwa na timu ya Nondis katika robo finali ya kombe la Enterprise. Nondis walitoka nyuma na kulazimisha ushindi wa alama 23-18 katika mechi iliyochezwa katika uwanja wa Madaraka. Na kule mjini Nakuru, mabingwa wa ligi ya kitaifa Menengai Oil Nakuru waliweka hai matumaini yao ya kunyakua taji lingine tena kwa kushinda mabingwa wa zamani Lunchbar Queens kwa alama 21-5. Wenyeji walikuwa na wakati mwepesi katika mechi hiyo, ambapo Queens walionekana wachovu katika kipindi kizima cha mechi hiyo. Kwingineko, mchezaji Collins Injera alifungia timu ya Mwamba alama 30 na kuchangia ushindi wa alama 65-21 dhidi ya timu ya Impala. Nimesikia vizuri sana kufunga try 6, na ningependa sana kushukuru timu. Hao ndio ambao tumeweza kucheza kama timu, nile tu ni ambao nilipatikana mahali pazuri na nimeweza kufunga try hizo 6. Timu ya KCB nao ilijiunga na Menengai Oil Nakuru, Mwamba na Nondis katika nusu finali ya kombe hili baada ya kushinda Homeboys kwa alama 26-15 katika mechi nyingine. Kombe la Enterprise sasa linaingia mkumbo wa nusu finali wiki ijayo, lakini wengi waliofika kutazama mechi kati ya Impala na Mwamba walikuja kumtazama mchezaji Collins Njera, ambaye kwa mara nyingine aliweza kudhihirisha kwamba hali yake sasa ni bora kuliko wakati wote mwingine. Nikiripotia runinga ya KTN, mimi ni Sadik Shabani.
Wanariadha 12 wameteuliwa kuiwakilisha Kenya kwenye mashindano ya riadha ya Penn Relays nchini Marekani. Shirikisho la riadha nchini AK limekuwa likitumia mbio hizo katika uga wa Kasarani ili kuchagua kikosi imara cha mbio za masafa mafupi kabla ya mashindano ya mbio za dunia jijini Moscow nchini Urusi. Kikosi kitakachoelekea jijini Pennsylvania Marekani kitakuwa cha mbio za mita 400 kupokezana vijiti na timu ya kinadada ya mita 800 kupokezana vijiti pia. Baadhi ya wanariadha ambao walifuzu ni Winnie Chebet, Vincent Kosgei, Alphas Kashoyana na Boniface Moresa. Mashindano hayo yataandaliwa katika chuo kikuu cha Pennsylvania kuanzia tarehe 25 Aprili. As a build up, we didn't want to strain a lot because of it's the first meeting of the year. We have a lot coming. We have one next week in Bondo, so we are taking it all easy. Yeah, hard sana kutoa results kama bado kwa nyumbani. Ya kupata competition from outside na vitu kama hizo yanakugeja pile. Kwa sababu sasa nikiangalia from sprinters wa kitambo na kutoa alikuwa na make can qualifying times. Mosa alikuwa na make from outside the country. Na hatimaye mtazamaji, kwenye soka ya ligi ya Uingereza, klabu ya Everton ipo katika nafasi ya tano sasa, hii ikiwa ni baada ya kuwaduaza mabwenyenye Manchester City mabao mawili kwa nunge. Na mtazamaji, basi kabla ya kutamatisha taarifa za KTN, mechi nne zinaendelea kwa sasa kwa wale mashabiki wa ligi ya Uingereza kule, ambako mechi moja baadaye itaendelea. Katika baadhi ya mechi ambazo zinazoendelea hivi sasa ni nne, Aston Villa inacheza na QPR, ambako QPR tayari wamefungwa mabao matatu kwa mawili. Alafu vile vile Southampton inaongoza kati yake, ambapo Southampton anacheza na Liverpool na inaongoza kwa magoli matatu kwa moja. Stoke City na West Bromwich bado mtunange huo ni sufuri kwa sufuri, huku Swansea ambao wako nyumbani wakiwa wanacheza na Arsenal, Arsenal ikiongoza kwa bao moja hivi sasa, huku Swansea ikiwa bado ni sufuri. Mechi itakayofuata bila shaka ni kati ya Manchester United ambao wanaongoza ligi hii wakiwa na alama 71, watakuwa wanaikaribisha klabu ya Reading katika uwanja wao wa nyumbani. Nafasi ya pili inashikiliwa na Manchester City ambao wana alama 59, huku Tottenham Hotspurs wakiwa na alama 54 katika nafasi ya tatu. Na mtazamaji, kufikia hapa sina la ziada. Asante sana kwa kushiriki kwenye taarifa hizi, yani kupitia kuangalia tu. Mimi naitwa Alimanzu, tukutane tena ikiwezekana labda wiki ijayo panapo majaliwa yake Muumba. Kwa sasa, kwa heri. We'll be right back.